Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye asemaye usiogope, tazama simba wa kabila la Yuda, ambaye alikuwa amekufa na sasa yu hai milele na milele, naye anazo funguo za kuzimu na mauti. Karibu katika somo la leo linalotoka katika kitabu cha Zaburi. Tunaendelea na tafakari Zaburi. Tulianza Zaburi 1, leo tumefika 25, na katika 25 leo ni somo la mwisho na takriban la 3 kama sio la 4. Na 25:14 anasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Na somo linasema, ijue siri ya Mungu, na mfanye Mungu kuwa msiri wako. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunataka kufungua siri yako. Siri zako ziko kwao wamchao. Mtoto wako atakapopokea maneno haya, maisha yake akayaone alipokuwa, na jinsi ambavyo unamtaka arudi, siri yako ikae ndani yake, ili maisha yake apate kuwa na maana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sikiliza, kila mtu anapenda kujua siri. Mataifa yanatumia gharama kubwa kujua siri, na wako tayari taifa kutumia gharama yoyote kulinda siri zake. Mfano, katika taifa la Marekani, wale vijana wawili, Julian Assange na yule mwenzake anaitwa Edward Snowden, walipoanza kutoa siri za taifa na kujificha, waliwindwa kwa gharama kubwa mpaka wengine wakawa wameshapatikana hawa jamaa. Kwa hiyo siri ni kitu cha msingi sana. Lakini leo hatuangalii siri za wanadamu. Leo tunaangalia siri ya mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, yeye aliyekuwako, aliyoko na atakaye kuja. Yeye Mungu wa mbinguni akae mahali patakatifu pa juu sana palikotukuka. Na leo neno linakutaarifu ya kwamba siri za serikali ya Mungu, siri za ufalme wa Mungu, ufalme wa wafalme, ziko kwa wale wamchao. Iko kwa wale wamchao. Lazima tujue ni siri gani hii ambayo watu wa kawaida kabisa, wanadamu wa udongo, waweze kukaa na siri za Mungu. Ni siri gani hii? Na hii siri ya Mungu haiuzwi. Hata kama ukiijua, bado itabaki kuwa siri. Mungu mwenyewe ndiye anayeweka katika nafsi ya mtoto wake anayemcha, na ina thamani kubwa kuliko vitu vyote unavyovifahamu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo lazima leo utambue na ukubali kuipokea, ili maisha yako yapate kuwa na maana. Siri ya Mungu ni uzima, ni maisha, ni uzima wa milele. Kitabu cha Mambo kinaitwa Deuteronomy, au kinaitwa Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20. Anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako. Soma tena kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 25. Wala hatumikiwi na mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi ya vitu vyote. Sasa uzima ndio siri ya Mungu. Sasa uzima sio huu tu uzima wa kawaida ambao tumeuzoea kusikia mtu anapumua anaondoka. Hapana, ni pale ambapo Mungu mwenyewe anapoamua kushuka na kukaa katikati ya mwanadamu ndani yako. Mungu ni uzima. Kwa hiyo uzima wako unaambukizwa kutoka kwa Mungu aliyeko ndani yako. Umenisikia, mtoto wa Mungu? Kwa hiyo wengi wanadhani wazima, lakini wamekufa. Siri ya Mungu sio ya kusemwa, sio ya kuongea. Uzima akupao Mungu wako sio kuongea, ni kitu ambacho Mungu anakupa, kinakaa ndani. Hiyo ndio siri ya Mungu, yani Mungu kukaa ndani ya mwanadamu, na mwanadamu anajihesabu kuwa sasa amekuwa mzima. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Agano lake lipi? Tunaendelea kutafakari, akizungumzia kwa habari ya agano la Walawi. Kumbuka, na wewe unapopokea siri za Mungu, naingia agano na Mungu wako, unakuwa ni mtoto wa ukuhani wa kifalme. Katika kitabu cha Malaki 2 mstari wa 5 anasema, kwa habari ya agano anasema, agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani. Haleluya! Tunapoingia agano jipya na kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, unaingia katika mkataba wa kumiliki uhai.
naye aniaminie mimi amevuka kutoka katika mauti na kuingia katika uzima. Haleluya. Unapoomba Yesu Kristo atawale maisha yako, manake unaomba siri ya Mungu, the secret of incarnation, yani Mungu kufanyika mwanadamu na kukaa ndani yako. Na sikiliza, anaeleza kwa kina ambapo tulishajifunza Zaburi 21 mstari wa 4. Anasema alikuomba uhai, ukampa muda mrefu wa siku nyingi, milele na milele. Hii ndio siri ya Mungu, kwamba Mungu kukaa ndani yako, utukufu wa Shekaina kupumua ndani ya patakatifu pa moyo wako, nawe unahesabika kuwa ni mzima na hai, na uhai huo ni wa milele na milele. Ujapokufa kwa jinsi ya mwili, utakuwa umepumzika kaburini. Yeye ajaye atakapokuja atakuamsha na kufufua kama alivyomwamsha Lazaro. Lazaro amka, nawe utaenda kuishi na Baba yako milele na milele. Hii ndio siri ya Mungu. Siri hii unaweza ukaisangaza, ukafungua makanisa ya uongo, ukasema unamtangaza Yesu, lakini kama ndani yako huna huyo Yesu, unapoteza muda na utachoka mapema. Utapoteza hamasa ya kumsema Yesu ikiwa ndani yako hajaweka maisha yake ndani yako. 14:23 Yohana, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao yake. Hii ndio siri ya Mungu, yani Mungu kukaa na kufanya makao ndani yako, mwanadamu, nawe unakuwa hai, unakuwa mzima. Pambana katika vita vyote. Usipigane kila vita vyako ni kupigana kuhakikisha siri ya Mungu inakaa ndani yako. Roho wake Baba na Mwana wote wanaweka makazi ndani yako. Uungu wote unakamilika ndani ya moyo wako, nawe unakuwa na uzima, nawe unakuwa na kibali na uhalali. Haujapopita hata katika mabonde ya uvuli wa mauti, huwezi kuogopa mabaya, maana yeye atawalaye dunia yote kwa jinsi sio ya kawaida anaishi ndani yako. Ndiye anayepumua ndani yako. Kutenda kwako na kufanya kwako ni ile nguvu ya Bwana kwa damu ya Yesu Kristo itufanyayo kazi ndani yako. Si wewe tena, bali ni Yesu Kristo aishie ndani yako na utukufu wote wa uungu uliokamilika ndani yako. Sipigane kila vita. Timotheo wa kwanza 6:12. Hii ndio vita ya kupigana. Anasema piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, siri ya mbinguni ambayo Bwana ameiweka ndani yako. Wewe uliye chombo cha udongo, ambaye ndani yako ameweka dhahabu, vitu vya thamani, yani uwepo wake, na uwepo wake ni uzima, kwa sababu imeandikwa Yohana wa kwanza 1 mstari wa 2, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twaushuhudia, na kwa kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwake. Kuna kitu nataka ukijue, ya kwamba ukiishi bila uwepo wa Mungu katika maisha yako, wapo kazini, wapo kanisani, wapo kitanda cha kulala cha wagonjwa, tambua ya kwamba wewe ni mfu. Ijapokuwa unapumua, ijapokuwa unaongea mbele za Bwana, machoni kwa Bwana, kwa jinsi ya rohoni unaonekana kama maiti. Mtu aliye hai ni mtu ambaye ana utukufu wa Mungu ndani yake, anatembea na uwepo wa Mungu kila sekunde. Huyu tunasema ni mtu anatembea na Shekaina glory, utukufu wa Shekina ukiwaka ndani yake. Lakini ukiwa una huo, wewe ni Ichabod, utukufu wa Mungu umeondoka, unashambulika, unakuwa ni magnetic, unavuta mashambulizi ya mwovu Shetani hakuogopi wala hakukimbii. Hivyo basi Mungu anapokaa ndani yako, maana yake siri zake zote zinakuwa ndani yako, na yeye anatarajia wewe naye ufunguke siri zako kwake. Maana imeandikwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aungamaye na kuziacha atapata rehema. Dhambi nyingi zinafanyika sirini. Mungu anapokuwa msiri wako, unapomfanya Mungu wa msiri wako, unafunguka mambo yako, anakusamehe. Maana siku ile ya hukumu kila jambo litaletwa hadharani. Kwa nini sasa usimpokee Yesu Kristo akae ndani yako, ili anapokaa ndani yako umweleze siri zako, naye akufutie makosa yako na kuhesabia haki kwa jina la Yesu. Unasema, Mungu, naomba siri yako ikae ndani yangu, niwe hai tena, sio sasa tu, bali hata milele na milele.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba wa mbinguni, mbariki mtoto wako, siri yako ikae ndani yake, katika jina la Yesu, amen.